Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Nacheza. Sasa enda Mombasa ujivinjari. Amen. Thank you.
Mama Virginia. Mama Virginia, Mama Vivian. Mama Virginia. Virginia, yes. Yeah. I love your girl. She was so joyous. She was here. Thank you. We really appreciate your coming. So, tutaenda mbele maombi, tumshukuru Mungu. Pale amewatoa kuwafikisha hapa. Nashukuru hata kwa watoto umeniletea. Sasa mimi ni mama. Sasa, tutaenda mbele ya Mungu. Tumshukuru. Let's pray for us. Thank you for your love. Thank you for this beautiful day. We ask you to give us our sins. We also thank you for the visitors you have given us. As we share together, Lord, we ask for your blessings. For this is our humble prayer, believing and trusting in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Rebecca, come. Una joke na wengine. Wapi Rebecca? Ndugu, come. So, tumekutengeneza kitu kufurahi hata kama umeletea watoto but we celebrate with you. We thank God for another year. Mwaka mwingine Mungu amekuongeza. Tunamshukuru sana na lazima tukule something. That's why we said we'll wait. Tukule kitu kidogo tu. Tukishukuru Mungu because he's so, ni mkuu katika maisha yetu. Amen. Na yeye ndio ufanya kila kitu katika maisha yetu. Amen. Yes. I'm so happy. So, sikuambia, today ni surprise birthday ya Mama Virginia. Mwiliano Mama Virginia alikuja hapa. Mkafurahi, mkaruka, So, tumesema tu surprise yeye. Happy birthday. Happy birthday to you.
wake kwanza ndio wajue kweli ni bati. Thank you.